I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, siku zote by the way. Oh, nimesikia mtu anaongelea hapa mambo ya ukabila. My friend, Kenya iko na kabila wengi. Na mimi siku anajua ukabila. Mwenye amenifunza ukabila ni Rigathi Gachagua. Alisema Kenya ni kampuni. Alisema Kenya ni kampuni. Kwa wale wenye walipiga kura wanasaviwa fast. Sisi kama wajaluo ya tuu pigia William Samoei Ruto. Mulikuwa mnataka nani alusafu. Kusipoingia kwa serikali na dirisha. My friend, nataka niwaambie. Ukabila mnasema hakuna. Na sahi waloya wanawana. Wabukusu. Tribe moja inawana. Wabukusu natembea. Na nani wanapigana. Anaitwa nani? Ule wa Ford Kenya. Wetangula. Wanapigana. Nani subscribe moja wabukusu. Na mimi nataka kuambia waluya, mkiendelea na hiyo ujinga yenu, hata wa Somali watakuja kuwa president Kenya mbele yenu. Kwa sababu hao watu wamekuja Kenya, hao watu wanazaana. Unapata mtoto mdogo kama huyu, akona watoto saba. Waluya naye wanazaa hapa Kenya, wanapiga twins. Sijawahi ona Kikuyu anapiga twins. Mluya anapiga twins saba. Lakini ikikuja kwa registered voters, waluya wako na 2.2. Sijui hao watoto wanapelekanga wapi. Mnapiganga umbwa. Jua watoto hawatusii kuchukua kura. Waluya muwache ujinga. Muko na numbers. Muchukue kura. Mupigie Raila Amolo Odinga akuwa president. Raila Amolo Odinga anaenda AU. Anaenda kuwa president, anaenda kuwa chairman. Ya AU, for the time being, atengeneza pesa. Sasila atengeneza hile AU wa hipe ya World Bank, opio wandai na nani? Anaitwa nani hule wa minister wa James Mbadi. Anaiba pesa ya Kenya. Ikifika 2027, tuko na pesa. Tunabarisa tu pesa, tunaeka pija ya Raila huku nusu ni baba yaki, Jomo Kenyatta. Nani? Jaramogi. Na tunachukua Kenya. Raila kuna kila kitu ya kuwa president. Raila kuna title deed ya Kenya inasoma jina yake. Mnangoja nini jina? Mnangoja nini? Raila kuna watu wa kurusha mawe. Ako na title deed ya Kenya. Kitu Raila hana peke yake ni pesa. Na saiba ati mzuri ashaweka Mbadi. Yeye pia anaenda kuwa chairman wa AU. Kwa hivyo pesa ya World Bank. Raundi tunataka Raila kisha kuwa chairman ya AU. Uwajandeki jengwe Siaya. Hii ya Jomo Kenyatta iuzwe. Tunataka mandege zitakuwa Jomo Kenyatta. Ni za aviation, ndege za aviation ndio zikuwe pale. Ndege zinatoshana Bulubal. Tunataka mandege kubwa kubwa za Okago ziende Kisumu Siaya. Ndege inafunguliwa tu hivi, mali inachukuliwa na huko trela inaenda kukina Raila Amolo Odinga. Hao ndio wenye Kenya. Mount Kenya. Nyinyi raundi mlitutupa sisi kama wajaluo. Mukasema wezi pigia Raila na Mugoroki. Raila tu ni nini? Mumedanganya watoto mpaka mnaambia watoto ati nyamaza ama nikujie Raila. Hey, hawa. Ati Raila ni mbaya. Tunataka kuonyesha kivumbi 2027. Tunataka kuonyesha kivumbi. Uwanja ya ndege itakuwa Nyanza, Siaya County. Itakuwa inabeba umeena inapeleka Germany. Inabeba tilapia inapeleka England. My friend, tukiona tu mudokoi. Tukiona tu mukimu inataka kuenda Germany. Inarudi Mount Kenya na Wilbur. Tukiona tu mtu ameleta cabbage pale. My friend, tukiona jaba, kumuka. Waru. Atinenda England. Mutarudi kula huku. Matutaki mchezo. William Samoei Ruto. Maliza hii kabila. Wakikuyu ndio wanahawk Kenya. Na kwanza vitu zenye wanahawk ni vitu za ujinga. Maimbo. Unapata sahi Kenya, wahawkers ni Wakikuyu. Lakini hata nini? Wa Burundi ni werevu kwaliko. Burundi ana hawk mandazi na kahawa. Ikibaki anapea watoto anaambia watoto kazi imekuwa mbaya, kaeni chini mkuli. Kikuyu ana hawk dawa ya mende sumu ya pai. Ikibaki utapelekea watoto waje. William Samoei Ruto, Wakikuyu wamekosa kazi Kenya. Chukua watu. Peleka Canada waende wakue samba boy. Na pesa inakuja Kenya msaada. Tunajenga Siaya na tunajenga Rift Valley. Kazi meisha. Atutaki Kikuyu asimame president 2027 hapa. Waja 2027.
kama William Samoei Ruto amekuwa president bila Jaluo nyuma yake. Sasa William Samoei Ruto ni commander in chief na kuna watu wa mawe nyuma yake. Utachomoa? Kura ya William Samoei Ruto raundi inapigwa na tunalinda na mawe. Eh hawa. Na tunamtangaza hapo. Kwa hivyo nyinyi wa Kikuyu, nyinyi mabaki kwa mataa. Hata hemu natuletea kidhuri Kindiki. My friend, kura kabila zingine Kenya hatufai kuongea. Ati unataja Meru mbele ya watu. Watu wako 900,000. Hiyo ni kaunti moja ya Siaya. Unataka kusema atakuwa president? How? How? Maremuda sema mkisi atakuwa president. How? Watu wako 800,000. Atakuwa aje? Na hiyo hata Kisumu kaunti peke yake imekushinda na kura. Mimi nataka kuambia wa Kenya, mukitaka uchungu yenye iko kwa roho ya Wajaluo iishe, kwanza pigieni Raila kura. Yes. Kabila zote. Raila kuwa president. Yes. Hiyo zipofanyika, kila mtu akuwe kule kwa mlango ya mama yake. Eh hawa. Kula nyanya yako ya bondeke oile, situ kule nyanya yetu mzuri ya Kibuye. Kila mtu akule na mama yake. Eh hawa. Kama wewe ni Kikuyu, pigia Uhuru Kenyatta kuwa president tena tuone. Sisi zaidi tuko na Dr. William Professor Samoei Ruto. Kijana yetu. Nyinyi wa Kikuyu chukweni Gachagua. Tulishawagawa. Sahi matanga yote ya watu wanono wanono. Gachagua chukua koti zote za hiyo matanga. Hey, hawa. Va. Mdavadi ya kutangulia kufa chukua koti zake zote. Tunataka sahi uvae koti. Ukifaa leo hii na kutoka kama pepe kale. Ingine mkuta lukanzu. Ingine wilo longomba. Tunataka kuwa msani. Sisi sahi maendeleo Nyanza. Choke. Tunataka wenye wajasoma kama Oscar Sudi ndio waendeshe gari kubwa kubwa. Hao ni Wajaluo. Mtu aniambia Kikuyu. Kikuyu wapi? Tunataka Kijaluo na challenge ilikuwa national language. Kama uko Kenya na uwezi ongea Omera Bruchwadi, rudi Kongo. Eh hawa. Rudi Kongo. Sasa hiyo kitusi Raila kwa media. Unapelekwa Canada ukae na miguu na miguu. Hautaki ujinga. Yes. Sasa tunataka AU. Wewe bado unakuja karanda hapa na slippers kuoga, unatusi Raila Mulinga. Wewe ni huko huko. Wafinya ndeki, mnasema ati ameiba pesa. My friend, kuna kanisa moja hii Kenya. Ukishaenda na upige magoti na useme Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, mambo kwisha. Yeah. Wewe ni msafi kama papa. Anne Waiguru aliiba pesa ya NYS. Watu wakamkorofisha hivi wakati alienda kupiga magoti kwa Raila. Msabu kama papa. James Orengo alijaribu kusimama president 1992. Akapigana na Raila. Alikuja akapiga magoti Raila akamshika kichwa akasema Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Yeah, saini mweupe kama pamba. Hata taki kiti gani Nyanza anapewa. Kuna jamaa hapa Mombasa. Alikuwa anaitwa nani? Before Joa aingie. Alikuwa governor wa Mombasa, Naji Balala. Alikuwa yeye ndio kusema Mombasa kwa sababu ya ODM na juu ya Raila Mudinga. Wakati alikusana na Raila Mudinga, hata sasa hii itize mzee wa kijiji hawezi pata. Kwa hivyo Kenya, kama wewe bado unaongoja, kuna binguni nyingine. Binguni ni Karen. Mahali watu wanakulia nyama, watu wako na Range Rover huko. Wewe unaambiwa there is life after death. Ukishakufa utaenda maisha mengine wapi? Kama umepata opportunity Kenya, tumia vizuri. Ukipata mahali imekaa vibaya, chukua aenda. Ubaya wa Jaluo ni moja. Hata kiiba hawezi saidia wenzake. Eh hawa. Hiyo ni ukweli. Mjaluo kienda kwa ofisi yake Kisungu kubwa kubwa. Kwanza upate Mjaluo wa Homa Bay. Kisungu kubwa kubwa na koti inakaa kama ya Mkongo. Eh hawa. Koti ya maiti. Oi. Mimi naambia Wajaluo wenye wanaongea Jakaranda kwa media. Sasa ukiongea sifu wa Kalenjin, sifu wa Kikuyu, hao ndio wenye wanaweza kusaidia. Kabila yetu ya Wajaluo wawezi kusaidia. Mara ngapi tumesifu Wajaluo hapa? Nani anaweza kusaidia? Tuongee kwa simu, tuongee kwa simu. Juzi mmeona hapa
Nuru Okanga mtoto wake amekuwa mgonjwa, ametolewa 900,000 Kithure Kindiki, Kikuyu, nini? Meru. Kidogo kidogo Oscar Sudi, Mkalenjin. 1.3. Nuru Okanga sali billionaire. Mimi pia nataka kusifu wa Kalenjin. Nikuwe trillionaire. Eh hawa. Ninyi bado kaeni hapa msifu wa Jaluo. Atasifu wa Jaluo si nani? Hakuna mjaluo anaweza kusaidia. Mjaluo ni tuongee kwa simu na kizungu mingi. Mimi sisikii kizungu na mimi sitaki kazi. Mimi nataka pesa. Muku tu. Kama kuna pesa nitumie nilipe nyumba. Kesho nikuje Jakaranda niongeleshe microphone. Mimi sitaki kujenga kisiagi. Nataka kuambia Wakenya wenye wananisikiza. Kitu ya kwanza, tukonsentrate kitu moja wa Kenya. Raila kwanza pate kitu ya EU. Yes. Pesa ya World Bank zikuje Kenya. Tujenge Jomo Kenyatta yetu Kisumu, hii tumeuza. Raila Kenyatta. Tujenge Raila Jaramogi Oginga Odinga International Airport. Kenya and abroad. Yes. Hii ya Nairobi tumeshauza. Pesa tumeweka account ya mwenye Kenya, Raila Amolo Odinga.